Christmas. Hii krizi wa saa krizi unafaa kwa church. Ah, chaji sare. Tunakaba hii maisha lazima tutumie pesa ndio tupate. Hii drone nyingine hii. Na ni za onane. Acha sasa 7000. Sasa mitinando nadhani ni maziwa ngapi ungebuy ya mtaa? Mtoi ya kunywa maziwa. Amanzeni achia. Ni paketi kama zao bwana. Niachia mama ruabe. Ili waga ni si. Hii chingri ni nini? Ah, lakini lazima ni launch charge. Acha bwana. Hii ni waga ni si bwana. Ah. Hiyo ni nini hiyo? Kunywa